ni nini? Tuongea, tuongea. Uko sawa? Niko sawa. Unarakisha kwenda? Tuongea. Tuongea. Tangu upate kazi ya muhindi. Na labda unaenda kunarakisha ukapike nyama 50. Ama unaenda kuchesha landlord juu ni mwisho wa mwezi. Nasikia tu ungesema niteka wei na kuharakisha. Sikuange hivo. Nakuwa na umama. Na muda kikuona na hizo makeup na lipstick huku inja na hiyo. Toka hapa! Toka! Slay Queen imbo.